Okay guys, how are you? Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kufungua account ya Binance, unaweza kaingia, kuna njia nyingi sana lakini njia rahisi unaweza ukaklik hiyo link hapo chini. Ukiklik itakupeleka kwenye sehemu kama hii hapa. Kwa hiyo hapa it's very easy kama unavyoona. Kama unavyoona unaweza kusign up kwa kutumia email, kwa kutumia Google na kutumia hapo. Kwa hiyo ni hivyo vitu vitatu ambavyo unaweza kusign navyo. Kwa hiyo kwa njia rahisi kabisa mimi nitatumia email na my email. Kwa hiyo kwa wengine ambao utakao, kwa mfano kama ukidownload kwa wengine ambao utakao download Binance application, utaingia kwenye Google Store hapo store, utaenda kudownload application ya Binance. Utakachokutana nacho it's very easy, utadownload. Mimi hapa inaonyesha updates kwa sababu gani? Kwa sababu ninayo kabisa hii application. Utakachotakiwa kufanya, ukiingia mule kuna sehemu utakuandikia referral. Referral nimeiweka hapo chini, hiyo inaanzia na JVTWN4 na kuendelea huko inaishia na Y. Hiyo ndio referral ID, utaandika hiyo. Lakini kwa bonyeza hiyo linki hapo, kwa itakupeleka hii referral, itakuwa imesha kujazia hapa. Kama unavyoona hii referral imefanyaje, imejazwa. Kwa hiyo mimi nitakachofanya hapa, nitakubali I agree. Password nitaandika JCC. Nope, nitaandika sales. Nitaandika sales at, ndio email yangu, jcc.com, sales@jcc.com. Jinsi ninavyoandika password, sikiliza, angalia vizuri. Unaandika herufi kubwa. Kwa mfano mimi nitaandika Coco Beach. Kwa nitaandika herufi kubwa nitaanza na herufi kubwa. Nitabonyeza herufi kubwa Coco 1 2, au naweza nikasema Coco ya kawaida hii, yani Coco hiyo 1 2, nyota. Unaona ninavyoandika, anachanganya kati ya herufi na nini. Coco 1 2 nyota. Alafu herufi ndogo nitaandika beach. Kwa hiyo itaonekana kama hivyo. Kwa ukiangalia hapo utaweza kuiona hiyo jinsi ilivyo. Kwa hapo itaonyesha ni strong. Kwa hiyo kutokea hapo sasa mimi nafanyaje? Na create my personal account. Kwa nitabonyeza hapo create, itanifika hapo, nitakivuta hiki kidude mpaka hapa kiweze kukaa vizuri. Kikaa vizuri hapo itanionyesha kama nimefanyaje, nimekuwa verified. Kwa hiyo either wewe utatumia account, not account tena. Nisha save, yes, naweza nikasave. Verification sent. Kwa hiyo hapa nitasubiri kwenye email yangu ili nipate verification code. Hii verification code huwa inakaa kwa muda wa dakika moja. Dakika moja ikipita kabla sijaandika hii verification code, maana yake itakuwa ime expire. Kwa hiyo naingia hapo kwenye Binance yangu. Sasa hizi ni saa 3:26. Kuna moja nilitumia saa 3:10. Okay, hii hapa imefika. Verification code yangu ni 629728. Kwa hiyo imekubali kabla muda hujafika, na submit. 629728 imekuwa verified. Sorry. Kwa hiyo imeshakuwa verified na ingia moja kwa moja kwenye Binance. Kwa hiyo this is very funny. Kitu kikubwa kabisa, wao watakwambia ufanye verification. Kwa hiyo verification, uta-verify your account. Mimi nitaingia kwenye verify. Sasa nisikilizeni vizuri. Kitu ambacho kipo country hapo Tanzania, muone message, kila kitu kimeshajiweka. Kwa personal government ID nitafanya continue.
Lakini mimi sitoweza kujaza hapa, nachagua country Tanzania, nitaigonga tu moja kwa moja. Kwa mimi jina langu ni sales, jina la pili JCC, jina la tatu Genius. Kwa nimezaliwa mwaka gani? Nimezaliwa mwaka 2000. Unaweka mwaka uliozaliwa, na hapo uwe makini, andika ule mwaka ambao umezaliwa na tarehe. Usikosee chochote kwa sababu hizi ni sehemu za pesa. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa very serious na hivyo vitu vyao. Ukikosoa kitu chochote utashangaa unakuwa rejected na unaweza ukashindwa kufanya. Kwa residence mimi nitakayoiweka nitaandika hiyo hapo. Nitaandika Dar es Salaam Temeke na kila kitu, postal address nitaandika 255. Lakini sikilizeni, hapo chini nitawekeeni maelezo ya kutafuta postal kodi yako. Kila mtu, kila mtaa wake, kila wilaya huwa wana postal kodi zao. Kwa hiyo mwenyewe una postal kodi yako. Hipo residence address, angalia nyumba kwenye namba ya nyumba yako ili iliyoandikwa ndio residence yako, utaandika hapo. City utataja mji ambao upo, kama ni Dodoma, Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, sehemu yoyote ile, Kigoma. Na postal code utaandika ilikuwa kwenye mtaa wako. Ukishindwa andika 255 tu inatosha. Kwa hapo utaandika continue au utakiki continue, hiyo itaenda. Kwa hiyo mtaingia hapa kwenye identity verification. Kwa hiyo hapa sasa recommendation ID, maana yake ni government ID. Kwa sisi crypto community ya Bongo tuliomba kutumia kitambulisho cha taifa pamoja na cha mpiga kura, lakini wengi wamefanikiwa kwenye cha taifa, cha mpiga kura hawajafanikiwa. Kwa hiyo utaweka hapo, uta continue. Mimi siwezi kuweka kwa sababu zile nani zangu nilizoziweka ni tofauti na hizi hapa. Kwa hiyo nitafanya tu kama hizi example, kama mfano. Kwa hiyo utachukua kitambulisho chako, utakipiga picha ili kionekane vizuri, utatake photo, utakipiga. Baada ya hapo utafanya process zote utakazo kuambia baada ya hapo. Sawa guys? Yes. Kwa hiyo utarudi nyuma. Haya, kwa wale ambao watatumia passport na wewe kwa unataka passport, utapiga picha passport yako sehemu hii ya mbele inayoonyesha. Kuna muda mwingine watakuambia ufanye ni. Kwa hiyo utafuatisha process zote za kufungua. Ukishamaliza kuna kitu nataka nikuonyesheni kidogo ili muweze kuelewa na msichanganye. Utaingia kwenye Binance account yako, utakutana na kitu kama hiki. Hapa inabidi uwe makini kidogo ili usiweze kuchanganya madesa na isiwe shida. Itakuwa hivi. Umeona jinsi Binance inavyoonekana? Hii inaitwa Lite. Sawa? Inaitwa Lite. Binance Lite. Maana yake ina vitu hivi hapa. Okay. Ina vitu vitatu. Hii Binance Lite ina vitu vitatu tu. Ina hapa chini cha kwanza, cha pili na cha tatu. Umeona kwenye buy and sell, option, deposit na convert. Ina hivi vitu vitatu na hii wallet. Umeona? Hii hapa sehemu ya market. Nikibonyeza hapa utaona market inakuja hapa chini. Huku na market capitalization. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya is market. Umeona nikibonyeza inaonyesha hapa kuna Bitcoin, kuna Ethereum. Bitcoin $23 ilipanda, sasa inashuka kidogo. Tether hiyo inacheza, USDT, BNB ipo $292. BSUD, Dogecoin nayo imepanda na kushuka. Umeona hizi zinaonekana hapo, kuna Shiba Inu nayo ina Litecoin, each and everything. Hizi zinaonekana. Sawa guys? Lakini ApeCoin ipo $7, inabidi mpaka mwisho. Okay. Nisije nikaingia sana huku kwenye hizi, maana yake kuna masomo mengine hapo. Hapa kuna hiyo wallet yako, lakini kitu ambacho kipo, it's very easy. Sisi hatuhitaji kwenda huko. Sawa? Huko sisi hatuhitaji. Tunachotakiwa kutoa hii Lite, maana yake hapa kuna baadhi ya vitu hutaweza kuvifanya. Kwa hiyo utaikuja huku juu. Utakuja huku juu kwa huu mwamba hapa. Utaklik hapo. Ukiklik itakuletea hivi. Kwa hiyo umeona itakuletea hivi. Hii inakuwa Binance Lite. Kwa hiyo tunabidi tuibadilishe Lite iende kwenye Pro. Kwa hiyo utakachofanya utaklik hapa kwenye iko kidude, itakubadilishia. Utatoka kwenye Binance Lite utaingia kwenye Binance Pro. Kwa hiyo kwenye Binance Pro sasa ndo kuna vitu vingi ambavyo wewe vitakusaidia uweze kufanya. Ukiangalia hapa chini sasa
kwenye Binance Pro yako unakuja kuona, umeona hapa kuna wallet, kuna future, kuna trades, kuna market, kuna home. Hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunavitaka. Vipo 6, ile mara kwanza kule kulikuwa na vitu vitatu. This is what we want. Kwa hiyo baada ya hapo ukishaingia na ukishabadilisha hivyo, tutaendelea zaidi hapo. Kwa hiyo thank you very much everybody. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na crypto na each and everything, contact zipo hapo chini, unaweza kani contact. Kwa wale wote ambao tupo kwenye kozi yetu na seminar yetu tunaendelea nayo, hii ndio awamu ya kwanza kabisa ya kununua, ya kufungua account. Baada ya hapa tutaingia awamu inayofuata ya jinsi gani ya kuweza kutumia Binance, jinsi gani ya kuweza kufungua. Hii ni centralized, tutaingia kwenye decentralized kutumia ile wallet ya MetaMask pamoja na hizo wallet zingine. Kwa this is the ni step muhimu sana. Siwezi kusema ni ya kwanza, lakini ni muhimu. Ya kwanza ni kujua, kupata elimu ya ujumla, kujua kitu gani ambacho tunafanya, lakini hii ni step muhimu kwa wale wote ambao wanahitaji kujua kuhusiana na uwekezaji wa cryptocurrency. Uwekezaji na sio trading. Mimi nafundisha uwekezaji. Kwa hiyo guys, have a nice day na karibu tena na tuendelee kujifunza. Kwa hiyo kwa wale watakao kufungua sehemu ile ambayo utaona kuna referral ID nimeweka chini hapo, na wengine ambao watatumia link moja kwa moja kuingia kwenda kufungua akaunti yao watajifunza vingi zaidi. Kwa hiyo kama utakavyoona, baada ya hapo tutakuja kuona vitu vyote ambavyo vinahusiana na hivi vitu vyote hapa chini na vinafanyaje kazi. This is the first step, this is the crucial step ambayo tumeifanya ya kufungua akaunti yetu. Have a nice day guys.